Ni tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2022 na ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji kwamba umekuwa na siku njema. Asalamu alaikum, hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Bila shaka unatazama runinga ya kitaifa ya KBC. Kwanza kabisa tuanze kwa vidokezo. Rais William Ruto wapendekeza makatibu 51 wa wizara huku akidumisha 6 waliokuwa kwenye utawala uliopita. Mwanasiasa wa Kiambu Gladys Chania anayeshukiwa kumuua kikatili mumewe George Mwangi akanusha mashtaka ya mauaji. We hold media freedom dear to our hearts and we will do everything possible as government to ensure that media freedom is upheld in conformity to the relevant articles. Waziri wa ICT Eliud Owalo akariri kujitolea kwa serikali kuhakikisha usalama wa wanahabari na kudumisha uhuru wa vyombo vya habari nchini. Kenya yakumbwa na kiangazi kikali zaidi katika muda wa zaidi ya miaka 40 huku zaidi ya kaunti 29 zikiathirika. Mimi naitwa Ahmed, Juma Bhalo na mwenzangu wa lugha ya ishara ni Ann Wangeshi. Rais Dr. William Ruto amewapendekeza makatibu 51 wa wizara huku akidumisha 6 waliokuwa kwenye utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta: Bhalo Kipsang, Charles Hinga, Julius Korir, Chris Kipto na Harry Kimutai. Iwapo wataidhinishwa na kamati husika za bunge, wataendelea kuhudumu katika utawala wa hivi sasa. Ingawa zaidi ya watu 9,000 waliwasilisha maombi ya nyadhifa za makatibu wa wizara, tume ya utumishi wa umma iliwaorodhesha watu 477 waliohojiwa katika muda wa majuma mawili yaliyopita. Tume ya PSC iliwasilisha majina 250 kwa Rais William Ruto, ambapo aliwapendekeza makatibu 51 wa wizara huku akiwadumisha baadhi kutoka kwa utawala wa 4. Miongoni mwa wale waliodumishwa baada ya kuhudumu kwenye utawala wa Rais Uhuru Kenyatta ni katibu katika wizara ya ugatuzi Julius Korir, ambaye amependekezwa kuhudumu katika idara ya serikali kuhusu masuala ya baraza la mawaziri chini ya afisi ya naibu rais. Katibu Bhalo Kipsang atarejea kwenye sekta ya elimu. Katibu katika wizara ya nyumba Charles Hinga ataendelea kuhudumu katika idara hiyo. Katibu katika wizara ya mazingira na misitu Chris Kipto amependekezwa kuhudumu katika wizara ya fedha, naye katibu wa wizara ya afya Peter Tum amependekezwa kwa idara ya huduma za matibabu, huku katibu katika wizara ya ufugaji Harry Kimutai akiendelea kuhudumu katika idara hiyo. Shadrack Mwadime ambaye ni katibu mkuu mwandamizi katika utawala wa 4 atahudumu katika idara ya usafirishaji, shehena na masuala ya baharini. Rais pia anaonekana kuwatunuku baadhi ya wafuasi wake waaminifu wa kisiasa, ikizingatiwa usawa wa kimaeneo, jinsia, vijana na ulemavu. Waliokuwa wabunge Patrick Mariru na Nixon Korir wamependekezwa kuwa makatibu wa wizara za ulinzi na ardhi mtawalia. Aliyekuwa mwaniaji ugavana wa Uasin Gishu Profesa Julius Bitok amependekezwa kuwa katibu wa masuala ya wananchi, na haya mwenzake wa Kitui Jonathan Mweke akipendekezwa kuhudumu katika idara ya michezo na sanaa. Beatrice Nyangala aliyeteuliwa kuwa naibu gavana wa mgombea ugavana wa Kakamega kwa tiketi ya chama cha ANC Cleopas Malala amependekezwa kuhudumu katika idara ya elimu ya juu na utafiti, huku mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na mwendesha kampeni za Rais Ruto Edward Kisiang'ani akipendekezwa kwa idara ya utangazaji na mawasiliano. Aliyekuwa mwaniaji ubunge wa Kieni Alex Washira amependekezwa kuhudumu katika idara ya kawi. Wengine waliopendekezwa ni Teresia Mbaika Malokwe wa ugatuzi, Esther Ngero wa utendakazi, mhadhiri wa chuo kikuu Aurelia Rono kwa masuala ya bunge chini ya afisi ya waziri mwenye mamlaka makuu, Raymond Domolo kwa wizara ya usalama, Caroline Nyawira Murage kwa huduma za urekebishaji tabia, aliyekuwa meneja wa ICT katika tume ya IBC James Muhati kwa mipango ya kiuchumi, mshauri wa masuala ya kisheria katika afisi ya naibu rais Korir Sing'oei kwa masuala ya nchi za kigeni, Roslyn Njogu kwa masuala ya ng'ambo, Amos Gadesha kwa utumishi wa umma, Veronica Mueni Nduva kwa jinsia na makundi maalum, Joseph Mungai Mbugo kwa barabara, Mohamed Dagar kwa uchukuzi, Joel Arumonyang kwa ujenzi, John Kipchumba Tanui kwa ICT na uchumi wa kidijitali, Josephine Mburu kwa viwango vya afya na usimamizi wa kitaalamu, Esther Mudhara Muhoria wa mafunzo ya kiufundi, Philip Kelo Harsama wa ustawi kwa mimea,
Alfred Kombudo kwa biashara, Abubakar Hassan kwa uwekezaji na Julius Mukwana kwa viwanda. Wengine waliopendekezwa ni Patrick Kiburi Kilemi kwa vyama vya ushirika, Susan Mangeni kwa biashara ndogo na zile za kadri, Ismail Madei kwa masuala ya vijana, Festus Ngeno kwa mazingira, Ephantus Kimodho kwa misitu, John Ololtua kwa utalii, Sylvia Nasea Muhoro kwa wanyamapori, Ume Mohamed Bashir kwa utamaduni na turathi, Paul Rono kwa maji ya usafi, Gitonga Mugambi kwa unyunyuziaji mashamba maji, Geoffrey Kaituko kwa leba na kukuza ujuzi, Joseph Mugosi Mutavi kwa utunzaji jamii na masuala ya wazee, Abdi Dubat kwa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Idris Dogota kwa maeneo kame na ustawi wa kimaeneo, Elijah Mwangi kwa uchimbaji madini na Betsy Muthoni Njagi kwa uchumi wa rasilimali za baharini na uvuvi. Waliopendekezwa sasa wanasubiri kusailiwa na kamati za bunge la taifa, kuidhinishwa na bunge na mwishowe kuteuliwa rasmi na rais. John Jacob Kuria, Darubini. Na kwingineko, Rais William Ruto amezindua rasmi vikosi vya Kenya vinavyotarajiwa kuelekea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumbe wa kudumisha amani. Rais alisisitiza kujitolea kwa serikali yake kudumisha amani katika kanda hii ili kuwezesha eneo hilo kuafikia upeo wa ufanisi. Kiongozi wa taifa alitoa wito wa kutafutwa kwa suluhu kutoka barani Afrika kwa matatizo yanayolikumba bara hili. Alisema kuwa Kenya haitaruhusu makundi yaliyojihami kuwashambulia raia na kusambaratisha eneo hilo. Baada ya kufanya mazoezi kabambe kwa miezi kadhaa, vikosi vya Kenya sasa viko tayari kuelekea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kudumisha amani chini ya kikosi dhabiti cha Jumuiya ya Kanda ya Afrika Mashariki. Leo hii, vikosi hivyo vimekabidhiwa bendera ya Kenya na Rais William Ruto katika kambi ya jeshi ya Embakasi jijini Nairobi. Hatua hiyo inalenga kuafikia na kudumisha amani na udhabiti katika kanda hii, na kuimarisha ushirikiano baina ya mataifa ya kanda hii katika kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo unaoshuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. For years, peace has eluded the DRC on accounts of insecurity caused by armed groups and rebels who continue to target security agencies and civilian populations. As neighbors with various interlinkages, the destiny of DRC is intertwined with ours. We all have a stake in a stable Democratic Republic of Congo. This contingent is structured at battle group level and has been prepared, well trained and equipped appropriately for the attainment of the EAC mandate within the EAC regional force. Rais William Ruto alitoa wito kwa vikosi hivyo kuhudumu kwa uadilifu na uzalendo mkubwa. I want to assure you that I have done extensive consultations on this deployment, and in the last 48 hours I have talked to the Secretary General of the United Nations, who has given his tacit approval of this mission. I have talked to the Chair of the Africa Union, who also concurs under the Africa Union Peace and Security Council that this deployment is necessary. Kiongozi wa taifa alikariri umuhimu wa ushirikiano katika kudumisha amani na usalama katika kanda hii ili kufanikisha ukuaji, ustawi na ufanisi. It is our aspiration to unlock this potential and usher our people to a future of possibility where hopes abound and dreams have a real chance to come true. Mkakati huo wa amani unajumuisha mchakato wa kisiasa na kijeshi. Muda wa mwanzo wa kuhudumu kwa vikosi hivyo katika eneo hilo ni miezi 6, na vikosi hivyo vinatarajiwa kuhudumu kwa pamoja na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na vikosi vingine. Vina jukumu la kupanga na kutekeleza operesheni za kukabiliana na makundi yaliyojihami, kudumisha amani na utangamano,
kusaidia juhudi za kibinadamu nchini humo na kusaidia kutoa silaha zinazomilikiwa kiharamu miongoni mwa masuala mengine. Nansio Kware, Darubini. Na mwanasiasa wa Kiambu Gladys Chania anayeshukiwa kumuua mumewe George Mwangi ataendelea kuzuiliwa kwa siku 27 katika gereza la wanawake la Lang'ata. Chania pamoja na mshtakiwa mwenzake Morris Mbugua ambao walifika mbele ya jaji Mary Kasango wa mahakama kuu ya Kiambu walishtakiwa kwa mauaji ya pamoja ya marehemu huyo. Wakati huo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imepinga ombi la mbunge wa Sirisia John Waluke la kuachiliwa kwa dhamana anapokata rufaa dhidi ya kifungo chake cha miaka 67 gerezani kwa kosa la ulaghai. Gladys Chania na mshukiwa mwenza Morris Mbugua wataendelea kuzuiliwa hadi Novemba tarehe 27 wakati ombi lao la dhamana litakaposikilizwa na kuamuliwa baada ya kukana kumuua mfanyibiashara George Mwangi ambaye mwili wake uligunduliwa tarehe 12 Oktoba mwaka huu katika msitu wa Kieni, Gatundu. Wamezuiliwa tangu tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka huu baada ya upande wa mashtaka kupinga kuachiliwa kwao kwa dhamana. Afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma imehitimisha mchakato wa kuunganisha ushahidi utakaotumiwa kumfungulia mashtaka Chania na mwenzake katika mauaji ya marehemu mumewe. Chania atazuiliwa katika gereza la Lang'ata huku Morris akizuiliwa katika gereza la Nairobi. Kwingineko, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imewasilisha ombi katika mahakama ya rufani ya kutupilia mbali ombi la kuachiliwa kwa dhamana lililowasilishwa na mbunge wa Sirisia John Waluke anapokata rufaa dhidi ya kifungo chake cha miaka 67 kwa kosa la ulaghai. Afisi hiyo ilisema mahakama ya chini na mahakama ya juu zilitoa hukumu ifaayo kwa wawili hao. Aidha, afisi hiyo imesema kupatikana kwa hatia na uamuzi wa kuhukumiwa kifungo kwa Waluke na mwenzake Grace Wahungu katika kesi ya ulaghai dhidi yao umedumishwa na mahakama hizo mbili kwa sababu adhabu iliyotolewa inaambatana na sheria za kukabiliana na kesi za ufisadi humu nchini. Waluke na Wahungu walihukumiwa kifungo cha miaka 67 gerezani kwa kulaghai bodi ya kitaifa ya mazao na nafaka NCPB pesa ambazo walilipwa ili kupeleka mahindi kwa shirika hilo na wakakosa kutekeleza hilo. Bentroy Njue, Darubini. Na waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia na masuala ya kidijitali Eliud Owalo amekariri kujitolea kwa serikali kuhakikisha usalama wa wanahabari na kudumisha uhuru wa vyombo vya habari humu nchini. Akizungumza leo asubuhi katika hoteli moja jijini Nairobi ambapo alijiunga na chama cha wahariri wa habari nchini na jopo kazi la sekta ya vyombo vya habari, Owalo alisema serikali mpya itawalinda wanahabari na kuwasaidia katika kutekeleza majukumu yao. An environment where journalists were able to access electoral information. Akiongea katika hoteli moja jijini Nairobi wakati wa kutolewa kwa ripoti kuhusu namna uchaguzi mkuu uliopita ulivyoangaziwa na vyombo vya habari na chama cha wahariri wa habari nchini wakishirikiana na kundi la Kenya Media Sector Working Group katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kusitisha mtindo wa kutojali sheria na uhalifu dhidi ya wanahabari, waziri wa habari na mawasiliano Eliud Owalo alisema kuwa dhulma dhidi ya wanahabari itashughulikiwa ipasavyo na serikali ya Kenya Kwanza. We hold media freedom dear to our hearts, and we will do everything possible as government to ensure that media freedom is upheld in conformity to the relevant articles. Owalo alisema kuwa wizara yake itabuni bodi ya baraza la vyombo vya habari nchini. I was at both KBC and KNA yesterday, and as a ministry we have actually committed to those two institutions that we will do everything in the shortest time possible by way of a turnaround strategy. Rais wa chama cha wahariri wa habari nchini Churchill Otieno alitoa wito kwa kusitishwa kwa dhulma za kimapenzi na uovu mwingine katika vyombo vya habari, huku wanahabari wakitakiwa kuripoti visa vya kutishwa au kudhulumiwa mahala pa kazi. We are just coming out of an election period.
And if you look at our records, there are dozens of journalists who came under attack, who came under threats by politicians and by goons hired by politicians for no sin other than for doing their job. During that season, July to August, 6 journalists were intimidated or harassed. So this is either by politicians or by police officers while in their line of duty. So some of these cases were reported, and we always encourage journalists to report because then that becomes a basis for action. Siku ya kimataifa ya mwaka huu ya kusitisha mtindo wa kutojali sheria na uhalifu dhidi ya wanahabari inaambatana na maadhimisho ya miaka 10 tangu Umoja wa Mataifa kuzindua mpango wa usalama wa wanahabari. Huku ulimwengu ukisherekea siku ya kumaliza uovu dhidi ya wanahabari, wito umetolewa kwa vyombo vya habari kuhakikisha inashughulikia maslahi yao, kwani ni kioo cha jamii. Nikiripotia Darubini kutoka jiji la Nairobi, mie ni Ruth Wamboi. Na mtazamaji, taarifa yake Ruth Wamboi inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Na kuomba usende mbali, nitarejea na taarifa zaidi. Ni nini mbaya na nyinyi? Kwa nini mnanitafuta? Mimi tutakosana na nyinyi, sitaki hiyo mchezo. Kwani mko wapi? Mnafanya nini hapo? Ati muna watch World Cup? Ngojea kidogo. Hata sitaki kukasirika tena. Jamani, mafansi wangu, hamjambo. Mimi ni Mama Kayaiwa Vitimbi. Ningependa tu kuwaelezea kwamba KBC Channel 1 peke yake ndio itaonyesha World Cup. Yangu ni kuambia watazamaji wote msikose kuwatch World Cup katika KBC Channel 1. Asanteni sana na kwaherini. Basi endeleeni kuangalia. Yes. % of Kenya is currently facing severe drought, the reality of climate change. Kiangazi imekuwa mingi, tulipanda chakula ikapotea. Tumesukumwa sana. Njaa imezidi. Tumeanza kwenda kuomba chakula. Watu wako na njaa kila area, hata watoto wanashindwa na kwenda shule sababu ya njaa. What is the impact of this calamity on the population, livestock, wildlife, and your security? This Wednesday and Thursday on KBC Channel 1, we bring you themed bulletins around the dire drought situation. The Bane of Drought. This Wednesday and Thursday, 9 p.m. Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124. Na karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Kenya inashuhudia hali mbaya zaidi ya ukame kuwahi kushuhudiwa katika muda wa zaidi ya miaka 40. Kufikia sasa kaunti 29 zinahitaji chakula cha msaada kwa dharura, huku ikisemekana zaidi ya watu milioni 4 wanategemea chakula hicho cha msaada baada ya mvua kukosa kunyesha kwa misimu 5 mtawalia. Ukame wa sasa unaweza kulinganishwa na ule ulioshuhudiwa hapa nchini mwaka 1982 wakati Kenya ilipolazimika kuagiza mahindi ya rangi ya manjano kutoka Mexico.
Jua kali, upepo mkali unaopeperusha vumbi zinazotokana na mchanga uliomomonyoka, mizoga ya mifugo iliyotapakaa kila mahali na visima vya maji vilivyokauka ndizo unazokumbana nazo katika maeneo kame hapa nchini. Ukame ulianza kushuhudiwa mwaka 1982 wakati nchi hii ilipolazimika kuagiza mahindi ya rangi manjano kutoka Mexico ili kupunguza nakisi ya nafaka. Kuanzia wakati huo, Kenya imekuwa ikikumbwa na kiangazi na mnamo mwaka 2011, nchi hii ililazimika kuungana kupitia mpango uliofahamika kama Kenya for Kenya, ambao uliongozwa na shirika la Msalaba Mwekundu ili kuhamasisha rasilimali na kusaidia familia zilizokumbwa na njaa. Mnamo mwaka 2021, watu wanaokumbwa na njaa waliongezeka kutoka milioni 1.4 hadi milioni 3.1 na kumlazimu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa. Idadi ya watu wanaohitaji msaada wa kibinadamu kwa sasa ni milioni 4.35 kulingana na ripoti ya mwaka 2022 ya utafiti wa mvua wa masika na hali ya kujitosheleza kwa chakula. Hii inaashiria ongezeko la 17% kuanzia mwezi Mei mwaka huu. Ukame unaendelea kuzidi na kaunti 29 zimeathirika pakubwa. Hali hii inasemekana kusababishwa na hali ya mvua kukosa kunyesha kwa misimu minne, huku mvua kidogo inayotarajiwa ikiwa imechelewa tayari kwa mwezi mmoja. I think this is a major thing because if we are talking of 29 counties, you can understand the level of effect this drought has to for the country. We are not even sure whether this rain is going to come, so it might even go worse. So I think we must take a proactive major steps and even recall those who are involved again so that we evaluate what we've done now and we take more concrete steps now. Inabashiriwa kuwa tatizo la kutojitosheleza kwa chakula huenda likazidi hadi mwezi Disemba mwaka huu na watu milioni 4.4 huenda wakahitaji usaidizi. Misimu ya ukame imepungua kutoka kila baada ya miaka 10 hadi kila baada ya miaka 5 na kisha ikapungua zaidi hadi kila baada ya miaka 2 hadi 3 na kwa sasa kila mwaka hushuhudia kiangazi. Vyanzo vingi vya maji ikiwemo mito, vidimbwi na mabwawa vimekauka katika maeneo ya wafugaji na wakulima, huku vyanzo vingine vya maji vikiwa na maji ya chini ya 40%. My area there's over 300-400 earthfill ponds which are not helping us because rain is not coming anymore, and if it comes it's very little. We are talking of 5 seasons without rain. We are talking of new frontiers in drought now. Migori coming in, Homa Bay coming in, Nyandarua coming in, part of Embu coming in. Everybody in Kenya now is coming into a drought. Na kiendelea kutafakari hayo ya makali ya kiangazi, chuo kikuu cha Kenya Methodist ni miongoni mwa vyuo vikuu vya humu nchini ambavyo vimeanza kuzingatia mafunzo ya mtaala wa CBC. Akihutubia wanahabari katika bewa la chuo hicho mjini Mombasa, Daktari Winfred Kithinji alisema kuwa chuo hicho kiko katika mstari wa mbele kuunga mkono mikakati ya serikali na wamebuni kamati maalum ya kuongoza mazungumzo kuhusiana na kuanzishwa kwa mafunzo kuhusiana na mfumo huo wa CBC. Habari hii na nyingine ni katika mkusanyiko ufuatao wa habari kutoka kaunti mbalimbali humu nchini. Akiwahutubia wanahabari katika bewa la chuo hicho la Mombasa wakati wa hafla ya kufuzu ya mwaka huu kabla ya kuandaliwa kwa hafla kuu ya kufuzu katika bewa la chuo hicho la Meru Jumamosi hii, mkurugenzi wa bewa hilo Daktari Winfred Kithinji alisema kuwa chuo hicho kiko katika mstari wa mbele kuunga mkono mikakati ya serikali na wamebuni kamati maalum ya kushughulikia swala hili la mfumo wa CBC. Alitoa wito kwa wadau wote na wananchi kuunga mkono mfumo huo. Kuna jopo ambalo rais amechagua kuangalia matatizo ambayo yanakumba CBC, na naamini kwamba walioteuliwa katika jopo hilo ni wataalamu wakishirikiana na wale stakeholders wote. Zile gaps zote ambazo zimekuwa identified will be addressed, and I believe that at the end of the day hiyo system itakuwa bora. Tukisalia katika masuala ya elimu, kundi maalum lililoteuliwa na rais kushughulikia marekebisho katika sekta ya elimu limetoa wito kwa Wakenya kutoa maoni yao na mapendekezo kuhusu ufadhili wa vyuo nchini, hasa wakati huu ambapo vingi vinaelea katika lindi la madeni.
We want to welcome the people of Nyeri, as many as possible. They join us with written memorandums. Those who want to present verbatim can come to Nyeri High School and we shall listen to them. Kwingineko, mwanaume aliyeshtumiwa kwa kumvamia afisa mmoja wa polisi kwa kumuuma kwa mkono ameshtakiwa mbele ya hakimu mkuu wa Mombasa Martha Mutuku. Salim Nasoro ambaye alimshambulia Robert Kipchirchir alikanusha mashtaka dhidi yake na akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu au bondi ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo itatajwa tarehe 17 mwezi huu. Hatimaye katika kaunti ya Nakuru, serikali imejenga madarasa 452 kabla ya wanafunzi kutoka katika shule ya msingi na kujiunga na zile za junior secondary. Madarasa hayo yamejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 426.3. Mkurugenzi wa masuala ya elimu katika kaunti hiyo Frederick Osewe alisema kuwa madarasa hayo yatatoa nafasi zaidi ya masomo kwa zaidi ya wanafunzi 54,000 wanaotarajiwa kujiunga na shule ya junior secondary katika kaunti hiyo. His Excellency the President did appoint a team to look at issues, I believe, issues emanating out of CBC, but the terms of reference of the working party have been expanded so that it is not just CBC but the general reform that is required within the education sector. Pauline Nasimio, Darubini. Na hivi sasa, mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara. Baraza la Afrika Mashariki kuhusu nafaka limebashiri kwamba mavuno ya mahindi mwaka huu yatakuwa chini kwa 60% kutokana na bei za juu za mbolea na ongezeko la matumizi ya mahindi mabichi. Mkurugenzi mkuu wa baraza hilo Gerald Masila ametoa wito kwa serikali kutafakari kuruhusu uagizaji wa mahindi kutoka nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kushughulikia nakisi hiyo. Ufuatao ni mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara. Baraza la Afrika Mashariki kuhusu nafaka limesema kuwa mwaka huu bei za juu za mbolea ziliwafanya wakulima kupanda kiwango kidogo cha mahindi na limeibua wasiwasi kwamba kiwango cha juu cha matumizi ya mahindi mabichi yatapunguza kiwango cha mahindi makavu ya kusaga. Baraza hilo limetoa wito kwa serikali kubuni mikakati ya kufanikisha uagizaji mahindi ili kuziba pengo la upungufu wa 60% wa mavuno ya mahindi mwaka huu. Time round we have seen very high consumption and trading of green maize, which means that the final crop we expect of dry maize that will get into our stores and get into trading will be much lower than normal. Wakati huo serikali imehimiza iharakishe utoaji mafunzo ya dijitali kwa watumishi wa umma ili kuimarisha utoaji huduma. Wataalamu wa teknolojia ya habari kutoka kampuni ya Leonovet na PeopleSat wamesema kuwa ukosefu wa wataalamu wenye ujuzi wa dijitali katika utumishi wa umma unatatiza utoaji bora wa huduma kwa umma. I think let's also credit the government for being in the forefront of digital, talking about the digital economy and working together, especially from the President's office, being the key champion in digital transformations. Na hatimaye sekta ya kibinafsi imetoa wito wa kukingwa kwa biashara kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Muungano wa sekta ya kibinafsi nchini umeshirikiana na mashirika mbalimbali ya kiserikali kubuni mikakati kuhusu suluhu kwa athari za mabadiliko ya hali ya anga ili kubuni mazingira bora kwa uwekezaji endelevu. This launch of the private sector strategy on climate change will not only mobilize the financial and technical resources needed for climate actions as well as innovate and develop solutions to alleviate
Karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Huku zikiwa zimesalia siku 18 kabla ya fainali za kombe la dunia kuandaliwa nchini Qatar, kwenye dondoo za leo za juu ya mchezaji wako, leo tunamwangazia mshambulizi mahiri wa Teranga Lions ya Senegali, Sadio Mane. Mane amekuwa nguzo muhimu kwa Senegali, huku mkojo wake wa penalti ukiwasaidia Simba wa Teranga kunyakua kombe la bara Afrika dhidi ya Misri mapema mwaka huu. Chama cha waandishi wa habari za michezo humu nchini SJAK leo kimeshirikiana na kampuni ya Star Times na kuzindua tuzo la kocha bora wa mwezi. Katika udhamini huo, SJAK ilipokea kitita cha shilingi milioni 4.6 ambacho kitawezesha tuzo hiyo ya kila mwezi kuandaliwa kwa muda. Akizungumza baada ya kutia saini mkataba huo, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari za michezo humu nchini SJAK Chris Mbaisi alitaja kuwa ni jambo la kusikitisha kuona kuwa wanamichezo wanapofanya vyema kimataifa na kitaifa wanamiminiwa sifa na kutuzwa, huku makocha wanaowapa mafunzo wakiwa watambuliwi. Coaches play a very leading role in this country, but truth be said, we have not appreciated them. Sometimes I wonder why we always go for foreign coaches, or rather pay foreign coaches crazy amounts, and when it comes to local coaches who are doing the same job, we pay them peanuts. Mbaisi aliongeza kuwa kuzinduliwa kwa tuzo hilo ni muhimu kwani makocha watajituma vilivyo wakilenga kutambuliwa na kutuzwa. Going forward, I think this award is going to create awareness, is going to create competition within the coaching circles, and it is also going to be something that worth looking at. I think it's even at a higher level than the other award we are doing at the moment. Maneno yake aliungwa mkono na meneja mkuu wa kampuni ya Star Times humu nchini Hansan Wang, aliyetaja kuwa udhamini huo utadumu kwa muda mrefu ili kuwapa makocha motisha. At the end of each month, SJAK will nominate and shortlist and vote for the outstanding coach in that particular month from any sports discipline. Kocha wa timu ya taifa ya mpira wa wavu kwa wanawake Paul Bitok alishukuru SJAK na Star Times na kutaja kuwa atajituma vilivyo kunyakua tuzo hilo mwezi huu. I have been there for a very long time and no one awarded me after winning African Championship with the club, winning with Malkia Strikers, participating in different competition without awards, and we managed to be where we are today. What will happen now if the Star Times coming supporting us? Mshindi wa tuzo hilo la kila mwezi ataondoka na kitita cha shilingi 100,000 na televisheni ya nchi ya 55. Congratulations to KBC for acquiring the rights to show the World Cup 2022. We are very happy and we are ready to always watch KBC. World Cup iko KBC. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo. Kabla sijaondoka kwa taarifa ya Tanzania kwamba Mkenya wa kwanza kuishindia Kenya nishani kwenye michezo ya Olimpiki Wilson Kiprugut Chumo ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 84. Taarifa hiyo kwa kina bila shaka utaweza kuipata hapo saa 3 kwa taarifa yetu kwa lugha ya Kimombo. Kwa sana kufunganya virago na mpisha Bhalo akamilisha shughuli kama kawaida. Wengine wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Kwaheri kwa sasa. Naam, shukran sana KD. Kwa haraka sana, kuna jamaa anaitwa Yasser Yamani kutoka mji wa kale Old Town Mombasa, anasema anafurahishwa sana kuona kwamba World Cup iko KBC. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Insha Allah, iwapo Maulana ataridhia, basi tukutane hapo kesho. Mimi naitwa Ahmed, Juma Bhalo ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Anwangeshi. Kwaheri.